Hivi jamani, watu bado wanalipa bei za ajabu ajabu kwenye mitandao ya simu. Nauliza hivyo kwa sababu mimi nimezoea kulipa shilingi moja tu kwa sekunde kwa masaa 24 kila nikiwa napiga simu kwenda mtandao wote ule nchini. Nikiwa napiga kwenye mtandao huu silipi, ni bure kuanzia saa 5 usiku mpaka saa 12 asubuhi. Na cha kushangaza zaidi, napata megabytes 50 za internet bure kila mwezi. Na hiyo ni kwa kila mtu aliye kwenye Epiq Nation. Watu wote walioshtukia issue wako huku. Soma alama za nyakati. Be smart. Huku mambo ni moto. Epiq Nation Moto haina vigezo wala masharti. Zantel, part of it is a lot.